Shughuli ambayo sisi
tumeshika ghafla kutoka mwendo wa saa 10 hapo ndio hii moto ilianza kutokea, na tunataka kusema kwamba tunashukuru watu wa farmers wameweza kujitokeza kwa wingi na hata wakafanya nyumba zingine zisiweze kuchomeka hapo chini. Labda anza kwa majina yako, niambie nini nyumba ngapi ambazo zimechomeka na jioni ya leo, na hiyo taarifa angalia kamera hapo ni sawa. Majina naitwa Nancy wa hapa Kimoto. Hizi nyumba zilianza kuchomeka saa 11. Hodi. Haya sawa. Haya, nyumba ilianza kuchomeka. Majina naitwa Nancy wa hapa Kimoto. Nyumba hizi zilianza kuchomeka muda wa saa 11 na dakika 10. Ndio tuliona moto imeanza kuwaka kwa nyumba moja. Kutoka hapo hiyo moto ilienea na ikaenea ikachoma nyumba zaidi sana, lakini na zingine zimebaki. Sisi mnatuona hivi, hatuna kitu, tumebaki hivyo tuko. Kama mimi nimebaki hivyo nimebaki. Ningeomba gavana wetu gari ya moto iwe kivuwe inakaa hapa Limuru. Ndio kitu kama hiki kikipatikana gari inaweza kuja. Kama gari ikakuwa karibu, hizo nyumba zikechomeka hivyo. Ikechomeka nyumba moja. Na nimeshukuru kwa vijana wetu wamefanya kazi nzuri sana. Kuna yeyote ambaye amejeruhiwa? Hakuna mtu, wote amejeruhiwa isipokuwa ni vitu zote tu zimechomeka. Na zile zimeokolewa hatujui mahali zimeenda, hakuna. Kwa hivyo zimeipiwa zikiwa? Zimeipiwa zote zimeenda, hatujui mahali zimeenda. Mtu alikuwa anachukua tu hatujui inaenda wapi. Okay. Asante sana. Thank you. Aki abu jitago cha sige kuga waka yuki bado do de arifa arifa moto ilianza saa ngapi, na si mara ya kwanza hawa wananchi kuteta gari ya moto ikue karibu? Kwanza nianze na kushukuru wananchi wa area farmers. Hapa ni eneo la Kishodi na Limuru East katika Kiambu County, na kuchukua nafasi hii nishukuru wenyeji hapa sababu wameweza kuja na kuhakikisha hii moto imezimika. Nichukue nafasi hii tena kushukuru serikali ya Kiambu, maana wameweza kutuma gari yao na hiyo moto imeweza kuzimwa. Lakini ni tukio ambalo limefanyika kama mipango ya kuleta gari katika sub county ya Limuru, inaweza inaendelea kutekelezwa na gavana wa Matangi. Na kwa hivyo ni shughuli ambayo sisi imetushika ghafla kutoka mwendo wa saa 10 hapo ndio hii moto ilianza kutokea, na tunataka kusema kwamba tunashukuru watu wa farmers wameweza kujitokeza kwa wingi na hata wakafanya nyumba zingine zisiweze kuchomeka hapo chini. Labda anza kwa majina yako, niambie nini nyumba ngapi ambazo zimechomeka na jioni ya leo, na hiyo taarifa angalia kamera hapo ni sawa. Majina naitwa Nancy wa hapa Kimoto. Hizi nyumba zilianza kuchomeka saa 11. Hodi. Haya sawa. Haya, nyumba ilianza kuchomeka. Majina naitwa Nancy wa hapa Kimoto.